Usivunjike moyo kufanya kitu chochote kizuri, usivunjike moyo kubwa ambao mimi nawafikiria, kwa sababu mimi ni mshabiki wa wasanii wengi sana wanafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani hiyo itakuwa ni kazi ya management kunipangia nani nifanye naye kazi. Msanii mmoja ambaye wa Malawi anaitwa Zani Chale, kaimba nyimbo na pata ranking. Ni msanii ambaye nimeweza kufanya nini competition na yeye, tukaweza kuongea vizuri, nikamtumia audio ambayo nimefanya kwa Mr. nini kwa Luchi. Amekubali, amekubali na akasema tunaweza tukafanya hivyo. Ni msanii mkubwa wa Afrika Mashariki na Afrika nzima, anaitwa Zani Chale. Na vizuri tu kwenye kazi yangu kwa sanaa, wamezoea watu kusikia kazi zangu mwaka hadi mwaka. So sasa hivi washuhudie vitu vikubwa ambavyo vinatokea kila deli. Ya kila deli, kila mwezi viko hivyo vitu. Ya, nilipenda jinsi ambavyo alivyokuwa anajielezea, ni mtu ambaye anajiamini vya kutosha kitu gani ambacho anachokuwa anakifanya yeye mwenyewe kuhusiana na muziki wake kwa ujumla. Ni mtu ambaye anafanya kitu amazing sana, na mtu ambaye anafanya kazi nzuri sana, na kazi yake tutakuja kuisikia hapo baadaye, nitakuja kuiachia hapa ndani, then nitakuja kupiga simu then kuweza kuangalia kitu gani zaidi ambacho yeye mwenyewe, kama wewe msikilizaji wa Beat Sana Kijanja, kuweza kuja kuniambia kwamba wewe kama hii ngoma unaikubali kidogo gani. Baada ya kuzungumza na Mr. Fani mwenyewe ambaye ndio naweza kusema ndio mhusika mkuu wa hii show nzima au sherehe nzima ambayo ilikuwa siku leo, lakini pia moja kwa moja ngaenda kuzungumza na Mr. Dani ambaye ni ndio huyo manager mkuu ambaye ni management nzima ambayo yeye anaisimamia kuhusiana na Dogo Fani. Huyu hapa alizungumza mawili matatu, tumsikilize naye kwake alojaribu kutuambia na kuweza kutueleza kuhusiana na muziki kwa ujumla, na yote aliyozungumza aliyamention, na nilipenda kwa jinsi gani alivyokuwa anafunguka kwa upande wake kuhusiana na muziki wa Zanzibar pamoja na management kwa ujumla, na wao wenyewe kama kumsimamia na kuhusiana na mziki wote ambao wao kama wao wanaosimamia kwa sasa hivi kuhusiana na Gofani. Ni huyu hapa mzee wa Cha Evian. Nahisi kwamba Zanzibar itakuwa wapi baada ya muda chache baadaye. Itakuwa mbali. Tumeona unajua kwa sababu uongozi unakaa unaangalia nini kwanza tunataka tulete, kwa sababu sisi kama team kwa hivyo tunakaa tunasikiliza, tunaona kwamba sasa tunataka tuwafanye nini, kwa sababu sio kama ipo hiyo mama tuliko na ile ziko ngoma nyingine nyingi, lakini sasa tumeamua kwanza ya shida tuone kwamba mnasemaje, yani nyinyi wenyewe mnasikiliza, alafu baada hapo tutakuja video, baada ya video tutazindua tena nyingine, tutakuwa tunakwenda kwa mpangilio, tumejipangilia mpangilio mzuri. Video kwa sasa ni mapema kukuambia itakuwa na nani, kwa sababu bado tuko kwenye makubaliano ya tuko kwenye mazungumzo. Baada ya hapo tutakuja rasmi, tutaelezea ili tutazindua video na vitu vingine vitakuzungumza kwamba hapa ni kituo, kwa maana kwamba Zanzibar ni sehemu ambayo unaamini kwamba una vipaji vingi lakini havipati nafasi ya kusikilizwa, kwa sababu watu wengi hawapendi kusupport music ya Zanzibar kwa sababu tofauti. Kwa hiyo sisi tumejitoa kama Dream Space Entertainment kuamua sasa sisi tupokuwe nasema naanza na msanii Fani, unaelewa, baadaye utakuja na vitu vingine hii na kwa kama ni sample mtaona nyinyi vipi tunaweza kufanikia vitu kama hivi. Unajua mimi nina feeling ya music, alafu kama mtakuwa mna history mimi pia huko nyuma nishaikuwa kwenye tasnia ya sanaa hizi ya muziki mbaji zamani, ilikuwa kama kuna kundi mnakumbuka nilikuwa miko mimi Ejam pamoja na Makio. Sisi hatuangalii sana pesa, tunaangalia sana hichi ili zao ambalo tutaliamsha, kwa sababu sisi tuna uchungu kwamba kwa nini vipaji vinakuja na kuondoka, kwa sababu wasanii wengi wamekuja Zanzibar wakapata nafasi, ni nafasi wameshindwa kutumia vizuri, baadaye wanataka kwenda bio na harakia kukimbilia sehemu ambayo wataendelea kufa. Unaona, unakuta wanapotea kwa sababu wanakosa ile hamasa ya kutoka kwao, kwa sababu sisi tuna tabia Zanzibar kwamba cha kwetu tunakithamini na tunakisupport, kwa hivyo sisi tumekuja ili kipate nguvu, na nguvu tunayo, unaelewa. Kwa hiyo tunajaribu kuwekeza katika news ili Zanzibar sasa ije na vitu tofauti, ije na muziki mkubwa ambao utakuwa una nguvu ya kuvuka nje ya paka, labda jamii kidogo itamwona mtu tofauti, lakini sio wakati wa kuwa na mambo hayo, na maana lazima watoke ili iwe chachu kwa wengine. Naamini sisi tutakuwa hapa, lakini kuna wengine zaidi labda wataona kwamba kumbe kulikuwa kuna kitu ambacho kinatakiwa kitu present ya jamii tofauti, unaelewa. Sio kwa mikataba yetu sisi kila mtu anakuwa, lakini kuna mabaliano ndio ambayo yatafanya sisi tuweze kuendelea au kata wewe tunakubaliana kwa muda kiasi huu nafanya hiki. Baada hapo unaangalia mwenyewe unaweza ku contract nyingine, sawa, naendelea hiki na sio unajiweza. Basi Fani ni msanii mzuri, lakini yani hakuwa anapata support kubwa, unaona, kwa sababu Fani anajitahidi kutafuta bado, lakini unajua kila kitu kina timing na kila kitu kina muda wake. Nafikiri muda tu ulikuwa bado haujafika, lakini sasa umefika, mtaona vitu vikubwa sana, kwa sababu kuna vitu vikubwa ambavyo siwezi kuviongea hapa, lakini mtakuja kuviona, alafu nyinyi wenyewe mtakuja tena mtaita press conference nyingine, press conference, alafu mtaona mtakuja nyinyi mtakuruhusini muulize maswali mengi zaidi. Sisi tumekuja kufungua njia
kwa maana kwamba sasa tunamleta mfani. Umeelewa? Sisi tupo kwa ajili yenu, kwa ajili ya Zanzibar, tupo kwa ajili ya Tanzania, tupo kwa ajili ya msanii yote. Lakini zaidi tumeanza na fani kwa sababu tumeona umuhimu wa kuanza na fani, kwa sababu fani ni msanii ambaye anabidii na sisi wenyewe tunapata feeling zile alikuwa nazo na Yesu. Kwa hiyo tukahisi kwamba acha tuanze na yeye, alafu yeye ataonekana kwenye jamii, alafu mimi nitaonelewa. Fani sisi hatuangalii kwamba labda itatulipa vipi. Sisi tunachotaka kukuza muziki wa Zanzibar. Umeelewa? Hicho ndio, yani sisi ni watu kama tunasema wazalendo. Tunajitoa kama wazalendo. Tuangalie kwamba labda tutarudisha au tutapata hasara hapa. Lakini sisi tunataka kufanya kitu kizuri ili kijiuze. Nyewe baadaye mtaona vitu vikubwa ambavyo vitatokea. Alright, disani kama hapa. Moja kwa moja nilikuwa nimeongea na Mr. Dani, tulikopo tuko wengi tunauliza maswali, lakini mwisho siku maswali ya kwangu niliweza kuuliza nao ni moja kwa moja nilikufikishia ndugu yangu, na wewe umeweza kujua na kuweza kusikia jinsi gani muziki wa Zanzibar unavyokuwa unakuwa kwa asilimia kubwa sana. Na tunaona ni jinsi gani watu wanapokuwa wanajitokeza, tunaweza kusema au management zinavyojitokeza kwa watu wanataka kusimamia muziki wa nyumbani Zanzibar. Ina maana ni wewe mwenyewe kutia nia, na wewe mwenyewe kujitoa, au na wewe mwenyewe kujiongeza kama wewe ni msanii, ili uweze kufikia sehemu unataka kufikia malengo. Inabidi kuweza kujua kwamba hapa mimi ninapotoka ni wapi, ninapokwenda ni wapi. Ulimsikia mwanzo Dogo Fani, ukamsikia pia Mr. Dan amezungumza ya kwake kwa upande wake kuhusiana na muziki mzima. Ameanza na Dogo Fani na kama wengine watafuata, lakini ameanza mwanzo sasa hivi. Na je, kuna mikakati ipi nadhani umeweza kumsikia? Lakini alisema anaweza kaita press conference one day, then atatumuliza maswali mengi na zaidi na zaidi na zaidi, ili kuweza kuweka wazi na kila kitu kuweza kutufikia sisi ambao ni wa mapresenter, then kuja kuwafikishia nyinyi watoto ambao mnatusikilizia kupitia na radio, kwa mfano hapa nyumbani Zanzibar, tisani kama hapa ndani ya Beats na Kijanja kupitia 102.9, inakuwa ni vizuri zaidi ndani ya Swahiba FM radio. Lakini baada ya kuzungumza na Mr. Dani, nilikumbuka kuna pia msanii mkubwa ambaye tunafahamu naye anazidi kuvuka, naweza kusema anavuka mipaka zaidi, anazidi kutanua mziki wake vizuri zaidi hapa nyumbani Zanzibar. So mwingine bali nikazungumza, nikapiga na story, huyu anaitwa Liko Single. Umeona? Na pia alijaribu kuzungumza kwake, alichambua kwa wingi sana, aliongea mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kimefanyika siku ya leo pale maeneo ya Mweni, kwao nyumbani kwao kina Fani au kwa meneja wake Fani, na alizungumza kwa utashi mkubwa sana. Aliingia in deeply zaidi kwa sababu tunataka kuona kitu gani ambacho kilichokuwepo, tunataka tufahamu kitu gani ambacho kilichokuwa kinatakiwa kuwepo kidizani kama hapa. Tumsikize Liko Single ya kwapi ambaye alikupa ni ya kwake kwa upande wake ambaye aliweza kuyazungumza. Tumsikie Liko Single ambaye mawili matatu ambaye aliweza kuyazungumza. Huyo hapa Liko Single, nasemaje? Pambana na hali yako. Chap huyo hapa. Yeah, kwa upande wangu mimi nazungumza ni kwangu mimi naona ni kitu kizuri, kwa sababu kitu alichokifanya ni kitu ambacho kwa yeye kwa hapa amekifanya pekee, kusema la kweli. Kwa sababu tunaona tunazindua mara nyingi ni video, tunazindua kwenye kumbi za disco na kiingilio. Lakini amesubutu kufanya nani audio launch, watu kwamba kuja kusikiliza na kutoa maoni yao, pia ni kitu kizuri kwa sababu unatazama mtazamo wa watu wengi. Pia nimefurahishwa kwamba party ilikuwa ipo simple, ipo vizuri, watu wamevaa kawaida, watu wamevaa vizuri, wamependeza, kuna vyakula vya kutosha, nyama choma, vinywaji, tumekutana ma radio presenter wengi, ma DJs tofauti na wadau kabisa kwa katika tasnia tofauti ya muziki. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na kwa kweli kwamba kimetupa hamasa kwamba hata sisi tunaweza tukabadilisha mtazamo siku nyingine, tukapata kufanya kitu kama hicho, kwa sababu tunaona kabisa kwamba ni kitu kikubwa, na kwamba labda tumzungumzie Dogo Fani kwa sababu ni mtu kama ni mdogo wangu ambaye tumeanza naye long time sana, nakumbuka kipindi kile kama alivyoelezea mwenyewe pale kwenye historia yake. Alafu kitu kingine kikubwa zaidi kwamba nimependezewa na maneno ambayo alizungumza meneja yake Dani, kwamba hapendelei kuona kama labda Dogo Fani atatoka hapa ataenda kuishi labda Dar es Salaam, kwa sababu kama aende akasimamia kazi zake kule kama walivyo watu wengine walivyokuwa wanafanya. Yeye anachoamini meneja yake ni kwamba hapa hapa alipo anaweza kutengeneza kitu kizuri na kikavuka kikapata ya tempo pote pale na kafanikiwa. Na nafikiri kwamba huo ndo ni mtazamo wake, ni kama mtazamo wangu vile vile, kwa sababu tunaamini kwamba utakapokuwepo pale pale ukifanya kitu kizuri tu kikiwa na ubora, basi kitafika pale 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 ambapo kinatakiwa kifike.
hiyo ndio nafikiri msimamo mzuri alikuwa nayo kama management yake. Alafu chengine kwamba Dogo Fani ni mwimbaji mzuri na kusema kweli nyimbo ambazo amelaunch leo ni mzuri. Kwa walokuwa hajapata bahati ya kuzisikiliza siku ambayo hakupata bahati ya kusikia watakubaliana na mimi kwa maana hiyo walifanya management yake walikuja na sister tukaongea sababu ana project ya kufanya album ndani ya Island Records. Kitu kikubwa zaidi amefanya ngoma ile vizuri na tunafanya kwa ushirikiano kwa sababu yeye ni mwenzetu na management yake yote ni timu ambayo tunajuana kwenye kazi siku nyingi na tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo kuna makubaliano hata kama amelipa basi itakuwa labda wamelipa kiasi tu at least kama za kuchangia umeme na nini, lakini kikubwa zaidi tuna project ya album. Hatuwezi kuwa na project ya single moja moja ya ile ni mwanzo tu, lakini kuna kuja album mzima Dogo Fani na feel kuna project ya nyimbo kama 12 ama 18 kwa mujibu wa management yake tulivyofanya nayo mazungumzo. Sasa hivi tuna project inakuja na kama tunavyoona vile na present Vampire System hiyo ina maana yake tutakuja kujua siku nyingine, lakini kuna project zinakuja kwa sababu sasa hivi nimepania kwamba kuhakikisha kwamba muziki unasogea wa Zanzibar kwa hali yoyote ile. Ndio tuko na project na niko na project ya video tatu, nimeshaanza kushoot moja ambayo nimemshirikisha King Poza, Baby J. Inakuja ni ipo katika style za hip hop zaidi. Alafu kuna ngoma mbili zinakuja pia zipo katika project ya video ndani ya wiki hizi tunaweza kumaliza na hizo video mbili zikawa video tatu, lakini ndani ya mwaka huu hakikisha tu kwamba tunapindua muziki, tunafanya mambo makubwa na tunahakikisha kwamba muziki wa Zanzibar unatangazika sehemu. Okay, design kama yapo liko single na zana umeweza kumsikia. Pia nilimuuliza maswali ya kizushi design kama yapo ili kuweza kufahamu na kuweza kujua vipi kuhusiana na ujio wake labda mpya, na zana umeweza kusikia kwamba kuna project ipo ambayo inaitwa Vampire. Kote isubiri. Yeye anasema ni hip hop zaidi na watu ambao waliweza kushirikisha umo akiwa mwanadada sawa mwingine ila anaitwa Baby J pamoja akiwa na huyu tunamfahamu sana. Jamaa anaitwa King nani anaitwa King Poza. King Poza ni msanii ambaye ni muda mrefu sana hivi ni wa muda sana. Huyu mimi namjua kitambo sana. Yaani one day nitakuja kumleta pandana afu nitakuja kuzungumza ni kiundani zaidi kidizani kama yapa. Inakupata vizuri sana mtanga nguvu tutaweza tukasikilize sasa si kingine bali ni ngoma yake huyu ndugu yetu ambaye anaitwa anaitwa Fani. Maana ngoma inaitwa Tukikutana. Tukikutana wapi? Kuna nini? Kuna kitu gani? Mimi si ya kwangu, ile ni maneno yake ambayo Dogo Fani katika ngoma yake. Sasa mimi na release leo hapa ndo naiachia kila mmoja aweze kusikia, alafu then naweza kaje kuruhusu simu hapo baadaye, alafu then hiyo itakuwa ni vizuri zaidi ili tuweze kuwa bamba tu bamba mimi na wewe ili kuweza kuisikia hii ngoma, tuweze kusema ni kitu gani ambacho ni amazing kwa upande wake. Je, alichokinifanya ni kisawa sawa? Wewe unasemaje mtango wa ngopo? Mimi nakupenda wewe unanipenda mimi. Tukamsikiliza Dogo Fani, ni mtu ambaye amazing sana kwa upande wake yeye. Kitu alichokuwa amekifanya. Ni mzigo huu hapa na uachia sasa. Tulia tuli hapo ambapo ulipokuwepo tuzo tukasikilize ngoma ya Dogo Fani. Hii hapa ni ya kwako, ni mpya kabisa. Chop. Unasikiliza Sangiria suru kai kumjani tai tulipona na kumbe hukupendelea.
All right. Yeah, nigga. Honey, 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 tena, tena, dita furai wana tukikutana, tena, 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 ha mama, tena, nilikutana na siku ya kwanza mapenzi yalikuwa moto moto, mwisho baby wangu, mami, hey, ogani toro katoro, nikabaki na roho, naria, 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 hey mama, jamaa alikuwa imbi hivyo mimi nimeimba mimi tu hapa vipi? Ebwana dai nimefurahi sana kwa kuchonga nguvu design kama hiyo hapa tunakutangazia moja kwa moja kutoka Mweni mjini Zanzibar. Hii ni Swahiba FM 102.9. Mitulo mshindo design kama yaba pindi pendwa ni beat zona kijanja ndio iko hewani design kama yaba ina kisanuka kinoma noma design kama yaba inasepa na wewe inasepa na kijiji kama hivi na kuwa na kusanya tonga nguvu afu na kuwa naika umweze kutulia tu yani uweze kupata vitu vitamu kutoka kwangu mwenyewe smart pop na lila. Nimejipanga vya kutosha sana, jeshi la mtu mmoja ndio kama hivi, nimejegeje kibao, nimeikoa, nimetulia kinoma noma. Mimi nafurahi sana unapokuwa unaendelea kunitegea sikio mchanga nguvu. Nashukuru sana mchanga nguvu. Tuko pamoja sana. Bamba tu bamba kidizani kama hapa. Ni deep hop la lila kama kawa kama da. Wali nazi mpunga kitanezi. Wali nazi mpunga kitanezi unaojua wewe. Yaani inamaanisha ubwabwa, nazi na njegere. Watu hawajuagi, leo niwafungulia ili muweze kujua. Imekaa vizuri sana mchanga nguvu ambaye wewe unanifuatilia au unanifuatilia vizuri zaidi. Nadhani mzigo umeweza kuusikia design kama hapa. Lakini sio mbaya itakupenda vizuri zaidi wewe ambaye unanisikilizia kupitia 102.9. Hii nyimbo nimeiachia. Nyimbo inaitwa Dogofani, mzigo mzuri sana, mzigo unaweza kusema ndio ameulilizi siku ya leo. Imeshindikana yeye kuja hapa kufanya interview kwa sababu ana mambo mengi, yupo bado anaendelea na party, anaendelea na shughuli, lakini atakuja kwa ajili ya interview hapa ndani siku yoyote, saa yoyote, kuanzia siku ya kesho unaweza kujisikia sauti yake hapa ndani kwa sababu tufanye na interview. Tuna malengo gani na kuna mengi na mengi na mengi ambayo nataka kuweza kumuuliza. Kuna wengine hawamfahamu Dogofani, wengine wanamfahamu. Kwa sisi angao ma presenter tunamfahamu vizuri, ndugu yetu, rafiki yetu, tuko naye bamba tubamba kidizani kama hapa. Lakini kuna maswali ambayo nataka niwaulize wewe ambao utakayepiga simu kwenye namba 0772 102.9. Ndio kama vizuri zaidi. Piga simu yako sasa hivi, kuna swali ambalo nitaweza kuuliza. Kutakuwa kuna maswali takriban kama matatu hivi. Sasa ninahitaji kupata simu yako wewe ambao za kunipigia kwenye namba 0772 102.9. Hiyo hapo moja kwa moja kutakuwa kuna takriban kama simu ndetaka kupokea kama simu sita. Hizo simu sita na mara moja kwa moja nitaweza kuweza kupokea na kupata majibu kuhusiana na hususan na ili swala ambalo ninaweza kulizungumza hapa kuhusiana na ngoma nzima. Maswali yenyewe yatakopo yako hivyo yani. Alafu then kama ukiipata ina maana kuna CD ambayo ipo ya nyimbo Dogofani, moja kwa moja utaweza kupata wewe mchango nguvu. Umeona swali nitauliza hapa ndani. Au vipi? Itakuwa vizuri zaidi basi utakapokuwa umenipigia. Huyu hapa msikizaji kwenye line. Hello. Msikizaji kwenye line. Hello. Hello, amekimbia. Wanakimbia, wanakimbia. Okay, huyu hapa msikizaji kwenye line. Hello. Hello. Mbona mnakimbia kwenye line? Nini tatizo? Na mimi nakuwa nasikia kwa hewa vizuri vile wale. Huyu hapa msikizaji kwenye line. Hello. Punguza sauti ya radio yako. Yeah, punguza sauti ya radio yako. Kwa unapiga simu hapa, punguza sauti ya radio yako. Huyu hapa msikizaji kwenye line. Hello. Hello. Msikizaji kwenye line, hello? Unanipata vizuri, hello? Alif, unanipata vizuri? Unipata vizuri, sio? Endelea kupiga simu kwenye namba 0772 102.9. Huyu hapa msikizaji kwenye line, hello? Hello. Yes, naongea na napiga simu kutoka wapi? Ongeza sauti kidogo sikusikii, ongeza sauti kidogo sikusikii vizuri. Unasema nani? Okay, Mudi Abdul bwana kutoka maeneo ya Tanga, au sio? Kama kawaida patikana kwenye kitabu hapa. Bwana, mwanangu una mzuka? Kinoma noma, uko tayari kwa kupata CD utaweza kuifuata huku huku Zenji? Okay, I'm fresh and vibe, niko pretty vizuri zaidi. Swali langu moja ambalo lilokuepo hapa au ni swali zuri sana waweza kuniambia wewe ambao na hii nyimbo aliweza kuililizi huyu jamaa siku ya leo inaitwaje? Nasema naweza. Hii nyimbo aloilizi ayo aloilizi leo Dogofani inaitwaje jina lake? Ha? Unasema? Okay, fresh and mbaya ni simu yangu ya kwanza design kama hapa, napokea simu ya pili. Huyu hapa msikizaji kwenye line. Hello. Hello.
Kwa faida ya msikilizaji, unaongea na Amadi hapa kutoka Mwanana Zanzibar Mkubwa. Okay, niambie bwana mkubwa, mambo yanakuaje? Uko fresh sio? Kama kawa. Uko tayari kuondoka na CD ya Dogo Fani sio? Okay, fresh. Okay, fresh and vibe mtanga ngofu. Hebu niambie, huu mziki wa Dogo Fani umetengeneza studio gani? Wasafi leko. Hapana, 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 umekosa kabisa. Huyo hapa msikizaji kwenye line, hello. Assalamualaikum. Waalaikum salaam, naongea na piga simu kutoka wapi? Naongea na Mariamu kutoka Tomondo, habari yako? Habari yangu ni nzuri sana, maeneo ya Tomondo kuko shwari. Shwari, si kwako. Shwanga. Mzuka, uko tayari kuondoka na CD wewe? Eh? Ape? Uko tayari kuondoka na CD? Aha. Okay, ni fresh sana, ina mbaya design kama hapa lakini sio mbaya. Acha nikuulize swali. Ah, niambie bwana, nyimbo ya Dogo Fani inaitwaje? Nyimbo yake inaitwaje? Inaitwaje? Hello? Oh. Nyimbo yake inaitwaje Dogo Fani? Uijui. Basi umeshindwa kuondoka na CD design kama hiyo hapo. Nitaki kama nimeitaja hiyo. Huyo hapa msikizaji kwenye line, hello. Yaani fresh sound, ongea na piga simu kutoka wapi? Mwanangu, simu yako haijakaa vizuri, inasumbua kinoma noma. Hello. Eh, ni aje? Mwanangu, mzuka unamwagika kinoma noma, na niambie nani wapi? Zidoni pande za Kinoni. Okay, niambie bwana Zidoni design kama hiyo hapo, uko tayari kuondoka na CD? Yaani hapo wewe ni peto. Okay, refresh sana bwana, niambie mzigo wa Dogo Fani umetengenezwa katika studio gani? Hiyo umetengenezwa kwenye studio ya T-Dutch. Oh my god, ni design kama hapa, unakaa vizuri sana. Bwana Zedoni, nitafute kokote ulipokuwepo ili uweze kupata CD yako. Sawa, so, wasiliana na mimi au wasiliana na nasema namba ya group unayo. Ndio, pamoja mjomba. Basi ina mbaya, nitafute then nitaanza kukupatia CD yako. Tuma salamu kwa watu wawili, mtu wangu wa nguvu. Naenda kwa mnyama Teta pande za Phone Kimara. Ndio. Pili kwa wewe mwenyewe tu hapo, sio chap chap. Kwa haraka kama mwalimu wazamu. Wewe ni dawa mega fresh sana, Zedoni design kama hapa na jinyo kulia CD yake moja ili kuweza kuenda kusikiliza nyumbani akiwa na shemera, akiwa na nani design kama ile pale. Na fresh sana, mtonga nguvu, endelea kupiga simu kwenye namba 0772 112 209. Kuna swali moja la mwisho alijajiwiwa. Hilo ninataka, nimebakiwa na simu tatu, alafu then tutaweza kugawa CD. CD zitatoka ni mbili. Huyu hapa msikizaji kwenye line. Hello. Hello mjomba, mambo vipi? Mwanangu, ni mzuka kina manoma mpaka unamwagika ile mbaya. Mzee wa chapu haraka kama mwalimu wazama, nimeweza kuattend kina manoma. Niambie bwana, pandezo vipi mzuka? La, baridi tu pandezi mwanangu, mimi nimetulia, nipo pandeza gari yako hapa, niambie mjomba. Okay, ni fresh sana. Hem, niambie bwana, mzigo wa Dogo Fani siku ya leo alioutambulisha unaitwaje?